Salom Chukwu. Nafasi nzuri, nyosha mkwaju kule na kwenda kule ndani. Wanaandika bao Toto African. Goli la ajabu kabisa jioni leo. Shoti kali John Tegeta na shangilia kwa nguvu zote. Wanakisha mapanda ambao wanaonekana kufanya kazi murua kabisa. Yeah, alikuwa ni makosa ambayo alifanya na mabeki wa Simba kumwacha huyu Waziri Junior kupiga kichwa ambacho kilirudi kama setup kwa Waziri Junior ambaye alifika funga goli zuri. Kwa hiyo Simba mabeki walijisahau, hawakuruka na mchezaji wao ambaye alikuwa anaangalia akaseti kwa nyuma, Waziri Junior amefunga vizuri.